Umosh Jakababa, 1 hour. Mimi nataka kuambia William Samuel Ruto, atuteki manyumba. Atuteki manyumba. Watu wanakufa. Hakuna madaktari. Wewe umekasana na mambo ya nyumba. Tuko Kenya gani hiyo? Atuko Kenya gani? Yaani mura nakwambia anakujengea nyumba na unakufa. William Samweru, lipa madaktari, atutaki manyumba. Hiyo hapo Mos. Watu kwa na maiti. Watu gani wataishi kwa nyumba? Watu gani wanakufa? Waambie. Mura nakwambia anakujenga Ruto anasema anataka kujenga nyumba free. Na hizo ni pesa. Madaktari wayuko wanafanya maandamano. Asuguliki na hiyo. Anaangalia manyumba. Kama zilikuwa nyumba za kama ni nyumba za ukweli. Angesema vizuri, wacha mambo ya nyumba, madaktari warudi kazi. Hivyo tu. Madaktari wanagoma. Amekuwa contract. Juu ya pesa na unachukua pesa unajenga na manyumba. Ukatuambia vizuri, kuome mekubali. Jana kuome mekataa. Hakuna mahali alikana William Samoei Ruto chini. Akakubali nyumba zijengwe. Na umekasana. Ati tujenge manyumba. Tujenge nyumba. Hizo ni biashara. Unalazimishwa. Ni business partnership. Unalazimishwa. Business partnership. Usiwache niongee mwanaume. Unalazimishwa na nyumba. Madaktari wamegoma. Watu wanakufa. Hakuna madaktari. Juu ya pesa. Unasikia amechukua pesa, anapanda nayo miti. Miti na watu wadeuza. Amechukua pesa, anataka kujenga nayo nyumba. Yaani anasikia amechukua bilioni ya pesa. Hiyo nyumba kina nani? Bilioni ya pesa. Amepanda nayo miti. Hiyo nyumba kina nani wataki? Miti. Miti. Na daktari wamegoma. Ati ukiongea unawekwa kwa butu. Subari. Bwana wacha ukweli baki ni ukweli. Wakenya wanaumia. Hakuna madaktari. Na ukweli semwe. Hakuna madaktari. Kweli lazima semwe. Hatutaki nyumba. Hizo pesa unataka kujenga na nyumba, jenga na ulipe na daktari. Warudi kazini. Ingine, nataka kuongea na governor wa Kakamega. Governor wa Kakamega. Unadanganya watu wa Kakamega. Atu umeweka mbolea. Kube unaweka mchanga. Yani unachukua pesa yako unaenda kununua mbolea. Kumbe governor amekula pesa. Anachukua mawe. Anasiaga. Anaweka ndani ya gunia. Wewe umechukua pesa yako atumenunua mbolea. Kuenda kuwekwa shamba ni mawe. Na nimeona kijana mwenye alikuwa amefanya hiyo kitu, alimweka kwa butu. Rashid alimweka Rashid kwa butu. Juu aliongea ukweli. Wacheni kunyanyasa raia bwana. Kupata pesa sio kitu rahisi. Hatutaki kurudi enzi za kale. Mtu ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana. Anachukua pesa, ananunua mbolea. Kumbe kuna mbolea, pesa imekule, pesa wamekula. Wamesiaga mawe. Governor Barasa. Unaanguza watu wa Kakamega. Na hiyo ni aibu kubwa zaidi. Governor mzima. Kuweke mawe kwa gunia, anauzia watu. Na ni mtu wa ODM. Raila Mulodinga, baba, fukuza huo gavana. Munanguza chama hivi ya ODM. Mimi sijao na gavana. Mwenye nauzea watu mawe. Nati ni mbolea. Iyo tuko Kenya gani iyo? Kono ya dhano. Tuko Kenya gani? Kono ya dhano. Unangangana, umelima. Na pesa. Unachukua pesa yako na nuna mbolea. Sasa hivi mliye baka mtu wa pikipiki. Amebeba. Ndio jinga peleke kwa mkuu. Na sasa hivi unapata
Mbolea wameongeza, yani wameongeza bei. Kumbe waja ni mawe wameongeza, ni mawe. Unasema wanafanya Kenya wanafanya biashara. Shetani. Ati sisi yenye tulipiga kura, hatuna haki. Mugena anatunyanyasa, yani baraza anatunyanyasa na huku, Ruto anatunyanyasa na nyumba. Tuko Kenya gani hiyo? Ati ukiongea sell. Ukiongea kwa boot. Ukiongea Subaru. Ati unaungua mwa. Kenya gani hiyo? Madaktari mugome zaidi. Na ugome? Madaktari mugome. Na mzidi kugoma? Madaktari mugome. Na mugome kabisa. Na tunataka mugome. Mupea kienyi. Na mugome. Si atakuna pesa. Wewe kumbafu wewe. Si atakuna pesa. Pesa hiko. Pesa hiko. Pesa inajenga nyumba inatoka wapi? Hiko. Na madaktari. Pesa inajenga nyumba inatoka wapi? Wecheni kutupima akili. Madaktari. Hata muweke bunduki imekaa hivi. Msiogope, endeni maandamano. Mpe haki yenu. Hata sisi tutaungana nyinyi. Tufanye maandamano. Hivi karibuni. Tutaenda. Madaktari wanaumia. Wenye nafaa waheshimiwe hii Kenya ni daktari na mwalimu. Kwa sababu ni Mungu wa pili. Daktari na mwalimu. Mungu wa pili. Unafanya daktari amekaa kwa nyumba. Saa hii mtu wako mgonjwa. Ukimpeleka OC, hakuna daktari. Inabidi ulipe pesa mingi. Daktari akuje baa kwa nyumba yako. Na barabara zingine ni mbaya. Kitamu daktari afike kwako kama kuna mgonjwa. Utapata mtu wako amekufa. Mama mbaya ndako sana. Barabara ni mbaya. Na kama inafaa kwa hospitali ulipe 1000. Daktari akule kwa nyumba yako. Daktari kama ni kija 1000, weke kwa ni 20,000. So walisema si uchawi ni maombi. Ndiyo, hiyo. Wakasema William Samuel Ruto ni Mungu. Alitoka juu pangla. So, nyanyasa watu kabisa. Nyanyasa. Nyanyasa hao. Finya. Finya hao. Finya kabisa. Finya. Na tunataka ufige. Walisema si uchawi ni maombi. Sahi wakani wanaumia. Watoto waendi shuleni. Utaona sahi. Mapolisi wako tayari wanataka kwenda maandamano. Mapolisi wanataka kwenda maandamano, wanataka kwenda maandamano. Si watuletee mpaka hizo nini tuwasaidie. Si atakuna pesa. Pesa iko. Pesa iko Kenya, pesa iko. Sasa hii ameongeza ushuru kila mahali. Ushuru anaongeza, hakuna pesa, hakuna pesa ya kupewa daktari. Anaongeza ushuru anenge nyumba. Wakenya waende shuleni ajali. Sasa karibu 30% ya watoto waende shuleni. Sio kupenda kwa wazazi wao, ni pesa. Mafuta ilipanda, ajali. Hata tukiongea tunaweka kwa butu. Mtu anauza mawe, hauzi mbolea. Hata ukiweka unaweka kwa butu. Tuko Kenya gani hiyo? Atue bwana kitu kama ni mbaya, tutasema ni mbaya na bado Raila jaenda. Raila bado yuko Kenya na ameanza. Piga sabu yako, Raila aende. Ati president ya Kenya, William Samoei Ruto. Deputy president, Rigathi Gachagua. Agachia tabu ana. Bado. Tutahama Kenya. Kama sahi, Raila jaenda. Na tunahangaishwa. Baba jaenda. Na tunahangaishwa. Agumba jaenda. Jaenda. Udinga jaenda. Baba. Kumufiringinyi. Kibuwe mahala. Kumukego neo. Kibuwe. Kumukini kibudi. One piece. Kumusari kiteng. Tui. Kumungamza guwanyre. One pillow. Agumundu kumupose. Anababa. Agumbo. Simba. Joey. Yakom. Baba. Ukiende yu. Tutakuwa na sida kuwenye tujai hona. Mwenye macho. Ambiwi. Tazama. Na serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua una ukiambiwa tulikuwa tunaambiwa mwenye macho ambiwi tazama. Sai unaambiwa tazama. Wakenya wanaumia. Waoni. Wanaona wakiambiwa walimu. Walimu. Mwanze pangeni magomo. Wanaona waliambiwa wasikii. Wewe ukumbafu huko. Walimu. Nikapiga muda mama. Wasikaishe. Wasikaishe na kitu ambacho kuna hii.
Mali Kenya tunafika, tunakaa mwisho. Sasa ndio wakati wa Kenya, nikisimama kidete na kupiga serikali bandia. Na mama serikali bandia imeshindwa na serikali. Nataka kuambia Kenya, hakika sasa hii, hatuna tukae kujua. Ndio serikali. Na upige sabu yako. Kama huyu anaona Kenya ni mbaya. Anaona Kenya ni mbaya. Wewe mwenyewe unaona sembuse wewe sasa. Huyu anaona Kenya ni mbaya. Na vitu zikipanda. Vitu zikipanda. Ijui jaluo. Ijui mkale. Ijui kikuu. Imepandia kila mtu. Kama ulipigia Ruto kura unaumia. Ulipigia Raila Amolo Odinga kura unaumia. Au kupiga kura unaumia. Ati tukiongea Subaru. Wacha tuambie Kenya ukweli. William Samuel Ruto atutaki manyumba. Lipa daktari. Warudi kasi. Daktari wakisa, daktari mukisa lipwa. Walimu mfanye maandamano. Muongeze wa pesa. Walimu wakimaliza. Polisi. Polisi. Eh. Waongeze pesa. Ama, na, ama operekwa iti. Ama operekwa iti. Saizi polisi akifanya kitu mbaya anaambiwa mambo mawili. Anaambiwa polisi akikuja kuchukua homo kwako, mwambie mambo ngapi? Mawili. Umekuja kuchukua 50. Ni kupe ama uenda iti. Hata chukua pesa kwako. Aiti. Saizi ukiambia polisi ya Kenya na kupeleka iti, mbio inatatoa, mbio. Inatatoa. Asante, oje kwe. Omosh, Omosh, nilikuwa na sali tu kidogo tolibaga kwa Omosh. Omosh tuliona baada ya MPs kupitisha ile finance, ile law ya kukata watu. Mtu mwenye ana 20,000 na 150,000 tumeona nyumba ya Ruto atakuwa analipwa, analipa 5,000 pekee kwa one bedroom. Kila mwezi atakuwa anakatwa 5,000. Mwenye analipwa 20,000. Sasa na MP wa Shaji Caution wamejiekea 2 billion yao kando. Watakuwa na wanalipwa ndio hiyo tax ikikuja wasifinyike sana. Hao wamejiekea lakini wakapitisha Wakenya wengine wakati hivi. Maoni yako kwa hiyo ni gani kwa? Unajua serikali ya William Samoei Ruto ukua mnyonge. Kama wewe ni mnyonge utanyongeka zaidi. Yaani wewe mwenye una bado utafinyiliwa kabisa. Tulichagua wabunge. Na mimi na support wabunge. Kitu ya kwanza utaangalia kitu kinaingia kwa mfuko yako. Na Ruto ni mjanja. Hata hizi nyumba yenye anajenga anatuambia ni bei ya chini. Uongo. Hiyo ni uongo tu. William Samoei vinyo unamjua. Akisava ile kaunda yake. Akujengee nyumba ya bei ya chini. Wewe mtu ukuchini. Kama bado anadai mpaka 500. Wewe mtu ukuchini. Ile vile asla. Anadai pesa ngapi? Ile 500 bado anadai. Wewe mwenye kuchini. Umesindwa kulipa nyumba ya 3,500. Na unaambiwa nyumba zinajengwa ni 5,000. Abu tuko Kenya gani? Umesindwa kulipa nyumba ya 3,500. Na mure na anakuambia ati amekusaidia sana, amekujengea nyumba ya 5,000. Which means kwa yako yenye ulikuwa unalipa ya 3,500 amekuongezea juu. Kama asla biashara. Asla ni ile 500. 500 ya William Samoei Ruto. Bora anachukua message hadi leo. Mwenye kulipa. Anadai ana message anadai. Na hebu niambie. Na ni 500. Ruto kujengea nyumba ya bei ya chini. Tuseme tu ni sasa nyumba gani bora anadai 500. Nimemaliza niongee. Hizo nyumba ya 5,000. Ukataka kulipa mwezi wa kwanza. Usina kulipa mwezi wa kwanza. Ya pili. Utaona Subaru. Unasikia, unaona nani alifanyiwa huyu mama anaitwa nani? Margaret Wanjiru. Ukikataa kulipa nyumba ya William Samoei Ruto, polisi 12. Kwa mlango. Wabona bomoa nyumba na kila kitu kwa nyumba ni yao. Wanaenda nayo. Si nyumba ni zake. Utaambiwa nyumba ni za president. Anafanya kitu nyataka. Asanteni sana.